Ah, mtandu sister. Oya, oya. Yate, yate. Nika fiti jo. Niko kwa mazone. Ya, niko mazone. Sasa nataka tuende Marima. Marima. Eh. Uko ni punch. Nini? Punch. Punch. Kalia tuende. Eh, punch. Punch Marima. Ndiyo. Hakuna. Kalia tuende maa. Marima yezi kwa punch mtu. Inakuanga punch. Awezi. Mchanga punch. Awezi. Awezi. Wewe kwa punch. Wewe kwa nduzi yako natumia mafuta ya ndege. Ati punch. Sindiyo. Hakuna. Hakuna. Marima ikwangi punch. Marima. Punch. Marima. Cheki. Nani? Marima. Mfuldu hivi. Tuende na Ruabi. Sai sai. Ah, zi, zi. Nipeleke Marima na Ruabi mtu wangu. Toa driso, eh? Toa driso, ah driso iwezi, toa driso, ah driso iwezi, toa driso, tuchuani basi, eh? Tuchuani, ah zii zii, tuchuani mzae, tuelewa unajua, leta 280, eh? 280, ah, wewe pia hata wewe sasa unaanza, leta 280, yule kunipima unaanza kunipima sasa, 280 aje, sasa tofauti ya 280 na 250 ni nini? Utafanya nichome mafuta jo, hakuna, leta 280, hakuna, mwisho 280, wewe fanya hivi basi, 260, kula 260. Mwisho 265. Hapana, hapana. Hakuenda ngivo. 265. Hakuenda ngivo, hapana. Hapana. 265 mwisho. 265 wewe si mzee. Hai. Chukua 260 tumalize hii story. 265. Tumalize hii story mzee. 265. Oya, oya. Si unipeleke hapa shopping center. Unapeleka shopping center kwa nini nadhani mimi? Usikii tunaongea nataka kupeleka hata mimi. Naenda kuenda. Wewe peleka miole chafu huko wewe. Na mashikisha zako za white. Wewe msikio huko ni nini? Wewe peleka wewe. Sasa mjamani nini? Kwa nini usikii tukiongea? Nataka kupelekwa. Ama njoo umevaa mashikisha za white. Wewe fanya hivi 260 mtu wangu 265 260 hai 260 mzee nataka una hello kama nikukujia ama wazi wazi au una ngoja unaendea kama nini sasa unaongea na kama umuendee na sasa mimi niko hapa tunaongea bei wewe chana ama kasa basi nikwambia 265 unakakataa ah wewe 260 265 263 basi hai 263 265 hai sawa 264 basi tuongeze hapo Univae juu sasa. Wewe ndakuvaa. Ndakuvaa mzee. Univae juu. Hebu unashika jaba ya nani mzee? Unashika jaba ya nani? Univae juu sasa. Wewe umevanya kama suruali wewe. Unasikia? Univae juu. Usijaribu kunifanyia hizo vitu. Wewe ndakuvaa deli. Acha nenda tafute pesa nikuje. Kama utakikazi pia useme. Fanya madhara alafu. Ah, wewe shia wewe. Ni nini? Madhara gani?